Hello. Kidogo nakupigia, kuna mtu hapa kidogo tu. Hold on hapo nakupigia. Unataka ni? Nzuri. Atunaitwa Samuel. Samuel nani? Samuel Karande. Yeah. Unataka nini kutoka kwangu? Nilikuwa nataka kushia kawadi kidogo na nifashia wadi na watu. Sikuizi marato wameanza kupreach. Kwa hivyo dunia inaenda kuisha. Kama nyi umeanza kupreach nini, dunia inaenda kuisha. Mbona uko hivyo kaka? Unataka kunipreachia mimi kati ya mimi na wewe nani anafaa kupreachia mwingine? Wewe disemi nani anafaa kupreachia mwingine? Kidogo kuna mtu. Mamani. Kuna maachavu hapa, kuna ati marasta wameanza kupreach. Kidogo na acha kwanza niongee malizane kuongea na yeye. Hata I think anataka sadaka. Acha nimalizane na yeye kwanza. Sasa niambie, unaitwa Samuel? Ndugu yangu, useme anataka sadaka. Sema uko na njaa nikubaii hapa, hata kama ni keti 2000 ukure, uende kwa nyumbani utulie. Ama unataka nikumilie fegi? Na tuliambiwa vijana tuache nini miatarati. Inki yuko salumu. Unataka nini? Pana kaka. Biblia iko na bangi ndani. Usianze kunikaribia hivyo. Usianze kunikaribia hivyo. Unachukulia hivyo kaka? Unajua mimi ni mashete? Unachukulia hivyo kaka? Biblia inasema tukupendana sisi wote. Hata mimi nikupende. Mimi nimekwambia na kuchukia? Hapana, si. Nakupenda, sawa? Hiyo kupendana ni ya majirani venye Biblia na hata mimi na understand Biblia. Kwa hivyo tumalizane hapo. Kama unataka range mimi nitakunulia KDF. Shika. Shika hiyo aende ukule. Lakini siko nataka hela. Yaani ni machafu, yaani marasta wameanza kupreach dunia inaenda kuisha. Hapana kaka. Kaka. Mimi naitwa MC Mirera, the only cutest guy. Unaona hata penye niko handsome? Eh? Kwa hivyo mimi sihitaji kitu, mimi Mungu ameshanipenda. Tuonane. Kama marasa wameanza kupreach, kwa hivyo hata mimi inafaa nianze kwanza maneno. Samuel, unaitwa Samuel? Mungu akubariki.